kuondoka na mabasi mangapi mpaka kujafika? Hata yakifika mabasi 300. Hatuna wasiwasi. Sisi tunaendelea kuambia wanachama na mashabiki wetu, twendeni Kigali. Uwanja wa Pele unachukua mashabiki 1,022. Uwanja wa Pele. Tukikata ule uwanja tukaingia mashabiki pale 10,000 au hata 5,000 tu. Tukiunganisha na 5,000 wengine ambao tutapata pale Kigali, maana yake zaidi ya 90% uwanja utakuwa kijani na njano. Kwa hiyo inatosha siku tuwekea rekodi ya kuwa timu ya mashabiki wengi kwenye uwanja ugenini, lakini pia inatupa hamasa kubwa sana kwenda kwenye mchezo huo kufanya vizuri inshallah. Wengine wanasema wao wamejaza mabasi makubwa mawili, ila kuna wengine wamejaza costa vicosta. Wao kiwazi wananchi, mnajaza mabasi, mnajaza costa. Ni kukosa adabu tu, kukosa adabu na kukosa heshima. Yes, unajua kwa level ambayo mimi nimefikia sasa hivi, sitakiwi kuzungumza mambo kwa capacity ndogo. Unajua unaposema kwamba sisi tunapanda mabasi au wanapanda vicosta, maana yake unajaribu kuonyesha kwamba costa sio usafiri. Unaelewa? Sasa hizo ni level ambazo kwa sisi Yanga tulipofikia hatuwezi kujihusisha na mjadala namna hiyo. Mjadala ambayo inaonyesha kabisa huyu mtu hana maadili, hajajui chochote. Kwa sisi tumeacha mambo hayo, sisi we are dealing na mambo yetu. Na ukiona watu wanajaribu kujiattach na sisi ili angalau wa boost promotion zao. That's why hawawezi kuzungumza bila kutaja. Wewe umenioji, mmesikia? Lazima, ya lazima wazungumze safari yetu, sio tunaondoka na hiki, wale wanafanya hivi. Hawawezi kusurvive bila Yanga Africa. Sisi tumemute ile button ya kubishana. Akianzisha sisi tuna switch off. Hamna kubishana, kila mtu afanye kazi yake. Unajua tumefanya tathmini sisi. Tumefanya tathmini, promotion zao nyingi zinafanikiwa baada ya sisi kupandisha button ya kubishana kuwa on. Yaani tukianza kubishana mtandao wa kijamii na kubishana kwenye medias, tuna boost promotion zao. Hiyo ni iko fact kabisa. Lakini once tunapoamua kumute, uweze kusikia, once tumefanya promotion ya Max, hatujamtagi mtu mwingine yeyote. Tumemzungumza mchezaji wetu Max na imekuwa all over the country. Lakini sisi tulipo mess up, tukaingia kwenye mtego wa ile kibegi, tukaanza kubishana nao na nini, tukaboost promotion yao. That was very wrong. Unaelewa? Wakaenda wao. Kwa sasa hivi safari yao hawataki kuizungumza wao, hawataki kuzungumza. Maana sisi ukitazama Yanga promotion yetu, we are dealing na kuonyesha vitu vizuri unapata Rwanda, tunazungumza nchi ya Rwanda, tunazungumza mashabiki wa Rwanda. Hatugusi sisi kubishana na mtu. Simeelewa. Yaani hata kama tukienda nini, tukienda Rwanda na bajaji, lakini we are dealing with our things. Yaani hatuzungumza mtu mwingine. Tunakwenda Rwanda, kuna giki, kuna burudani hii. Ni story zetu sisi na mchezo wetu. Lakini wenzetu hawadili na story za mchezo wao. Wao wakidili na dili na safari yetu. Kwa hiyo tukasema safari hii jinga wakati wa kwenda. Tumemute ile off. Imezima. Tumezima pale. Na safari yake kwa sababu imagine mabasi 22 mpaka wakati huu. Sitaki kwenda mpaka huko siku ya safari tarehe 14 itakuwaje? Mabasi 22 kwenye huo msafara wake utakuwa msafara wa pamoja ama itakuwa? Hapana, hapana, hapana. Tuwezi kwa kule ni mbali. Tuwezi kwenda msafara pamoja kama tunaenda kwenye harusi. Kule ni mbali kweli kweli. Kwa hiyo tutakachokifanya tutaondoka pamoja. Na umeona kuna mabasi ya viongozi. Engineer Hersi Said atakuwa kwenye basi lake moja pale, Arafat kwenye basi lake moja. Sio utani, nyote nafikiri ni utani. Iko basi la president atakaa mbele pale, waliolipia kwa pesa ingia utaondoka naye kwenye safari. Unaelewa sijui. Kwa hiyo tutaondoka pamoja pale Jangwani. Kwa hiyo niwaalike pia waandishi wa habari siku ya tarehe 14 makao makuu ya club, basi zitakuwa pale. Lakini uelewe kuna basi nyingine ziko mikoani ambazo wenyewe hatuwezi kuwa nao safari. Kuna basi baadhi stand. Hata kuna basi nyingine kwa mfano tumezungumza nazo ziko Pwani. Hawezi kuwaambia njooni Dar es Salaam tuondoke pamoja. Kwa hiyo tulichokubaliana kwamba tukifika boda ya Rwanda pale ni muda mfupi kidogo. Mwendo kama masaa mawili boda ile tukifika kuingia Rwanda. Kwa maana yake pale tukasubiriana. Tukasubiriana pale tukaondoka kwa pamoja sasa ili tukaingia kule Kigali watu waone sasa yes wanaume hao wamekuja kwenye taifa letu. Mwana tayari